bwana mahakama ikasema iwe ipelekwe kwa serikali ikawa 200 million shillings. Hiyo pesa sasa anarudishiwa. Bwana kachaka anarudishiwa. Na leo mzuri. Watu ambao walikuwa wameshtakiwa na mauaji wamewachwa wanaajiriwa katika serikali. Hii serikali inanuka. Serikali inanuka. Hawana chochote ambao wanaweza kufanya kwa watu wetu. Sasa walikuwa sababu hawana mpango. Wameanza wameweka sahihi na shirika la ngambo. Hii tutafanya, hii tutafanya, hii tutafanya hata yale ambayo hayawezi kufanyika. Ndio sababu mnaona gharama ya chakula imepanda. Bei ya sima imepanda. Kila kitu imepanda, karo ya chakula imepanda. Sasa uchumi hawezi kuendelea. Pesa yetu ya shilingi inazidi kushushuka kwa gharama. Thamani ya shilingi inashusha kila siku. Sasa imefika dola moja shilingi milioni mia moja shilingi mia moja na thelathini. Tunaelewana vizuri?